Unasema? Jana usiku sijalala. Nilikuwa nataka nijue mdomo unaanza kunuka saa ngapi. Allah. Unasema? Nashangaa. Wale wanaofunga choo na kufuli, huwa wanafungia nini kisiibiwe? Allah. Allah. Hiyo stage ya kunyamaziana hata sisi tulipitia. Allah. Allah. Sema. Ulivyo mpole, utazani hauna wapenzi wanne. Allah. Unasema? Kama bado hujawahi kuongea na mama yake, ujue bado uko single. Allah. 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 Hizi hela mnazo zitafuta kila siku, mimi ndo nilizipoteza. Allah. Allah. Unasema? Usije ukalala njaa kama uko na namba yangu. Maisha ni kusaidiana. Nipigie simu, nipe location. Uko wapi? Tuje tulale njaa wote. Allah. Allah. Kama mpenzi wako amezoea kuweka kindege kwenye simu yake mkiwa wote, niamini kwenye hiyo ndege kuna abiria. Allah. Allah. Unasema? Wanawake weusi ni warembo sana. Sijui mnapendeaga nini hayo mapapai. Allah. Allah. Allah.